Ya ni yo te miras. Darling, stop it. I told you. Stop it, mana ni mimi. Hapa ndio naishi, puju puju baby. Ya we, ya ni umeshindwa kwa peke yako tu. Niko solo. Ya ni tu. Ya ni hizo. Ha, mommy boy. What's wrong? Bibi yako, mana ni mimi. Ya maisha na bibi yako. Zina Zina Dita Zina Dita.